wachezaji wa Simba wanaonekana pale wa Yanga kadhalika na wenyewe wamepumzika wakisubiri kwamba lazima apatikane bingwa uwanja wa Amani kwa taratibu pema ambao tulielezwa ni penalty moja kwa moja. Shughuli sasa imehamia kwenye matuta. Hapo sasa unaanza kuchagua nani apige katika wale watano wa mwanzo. Waamuzi na wenyewe wakiandika pembeni. Shughuli kwa Daniel J na Gratias Munishi. Wakianza na ile mikwaju mitano mitano. Baada ya hapo kama kuna ulinganifu wa magoli basi wataanza ile moja moja piga ni kupige. Aruna anaulizwa vipi tupige au tudake, naona kamwangalia Gratias Munishi uko mbali. Bila shaka wamekwisha kukubaliana. Simba wana mtindo wao mwingine wa kushangilia, si wa kelele nyingi lakini wanaonekana kwa staili moja. Wanaonekana kuni kaweka mpira kaondoka. Gazali Kinduli Aruna akizungumza na Gratias Munishi, bwana tunakuamini sana. Simba kionekana kuungana kwa pamoja kwa umoja wao wakitakia na kila la kheri katika upigaji huu wa matuta. Historia itaendelea 92 au Yanga watavunja mwiko, tunasubiria tuone. Na ukweli kabisa katika hatua hii hakuna lawama ya moja kwa moja ambayo inakwenda kwa mchezaji kwa sababu wanasema ikwaje penalty mara nyingi huwa haina mwenyewe. Ikwaje ya penalty kwa Simba na Yanga lawama zipo. Kukutana na Chibi Chibindu au Mwidini Cheupe watakuhadithia kama kuna lawama au hakuna. Linda mlinda mlango Yanga naomba pale kisali kwa imani yake Abdi Daniel Sopeleni. Nahodha klabu ya soka Simba Jonas Mkude ndio anakwenda kuanza kupiga penalty ya kwanza lango la kusini. Kude anakwenda kupiga penalty kwa upande wa Simba ya kwanza kabisa. Ida akiwa kwenye milingoti ile mitatu. Kude ndo anaanza kupiga. Jonas Jeradi Kude kwa misha wabuni. Penalti ya kwanza Simba wanapata. Penalti maridadi onyesha ukomavu wa kitambaa cha Jonas Jeradi Mkude. Mbua ametulia ingawaje Deogratias Bonaventure Munishi alikwenda upande ule ule lakini anapishana na mpira yanamtiu kwanza mbali lakini pia ilikuwa shuti anapishana nalo. Deogratias Munishi ndio anakwenda kupiga na yeye goalkeeper wa Yanga. Munishi Aje! Katikati Simba anapata penalty ya pili. Ameamua kumjibu Deogratias Bonaventure Munishi. Pale pale. Kama alisita hivi. Historia kuendelea hivyo kwa Simba kwenye mikojo ya penalty dhidi ya Yanga kwenye uwanja wa Amani. Tusimamisha mstari mchezo wa leo. Simba sasa anakwenda kupiga penalty ya pili kwa upande wa Yanga. Haru
hajarudi mbali sana, pengine anajiamini hivyo. Na mara kadhalika kwa mpigaji pia hata kwenye michezo ile ligi kuu soka Tanzania bara. Mwamuzi Mfaume Al-Nasoro anaona mambo yote yako sawa sawa, sawa sawa piga. Kama kushusha presha kwanza. Sugo anapata. Penalti zimepigwa mbili mbili, Yanga wamepata moja na kukosa moja. Maridadi sana Simon Happy God Msuva. Anaonyesha umakini wa kupiga penalti. Teza kabisa mlinda mlango. Kwa upande wa Simba kisipoondoka ndipo mpira ambapo umekwenda kutikisa kamba zile. Method Mwanjale kwenda kupiga penalti ya tatu kwa upande wa Simba. Beki wakati kwa Simba. Mwanjale anapangua golikipa. Simba anakosa. Simba anakosa penalti ile. Yetu macho. Penalti ya tatu na wao. Kama alifanya haraka na Deogratias Bonaventure Munishi alicheza na alama za nyakati alijieka. Kaba ni Sikala Kamusoko anakwenda kupiga penalti ya tatu upande wa Yanga. Isake Mwanjale toka nayo Zimbabwe yeye amekosa. Haya, endele kushuhudia maajabu ya penalti tano tano. Kabani Sikala Kamusoko anapata mbili mbili. Sasa wamepiga wote penalti tatu tatu, wote wamekosa moja moja, wamepata mbili mbili. Anaenda kumpa shime Deogratias kwamba pambana. Penalti ambayo imepigwa kwa ufundi mkubwa, licha ya mlinda mlango kufuata, lakini kulikuwa ni mbali mno kule. Alimuonyesha kabisa kwamba anapeleka huku. Sasa kufuata ni hiari yako. Zamiru Yasin ndo anakwenda kupiga penalti ya nne kwa upande wa Simba. Kupata mbili kukosa moja, Yanga kupiga tatu kukosa moja, kupata mbili. Zamiru Yasin penalti ya nne kwa Simba. Zamiru Yasin, yeye na Deogratias Munishi anaambiwa upige. Zamiru anapata anapata Zamiru Yasin penalti ile, na yeye anamsikiza jambo Daniel Ajay. Pigwa kiufundi sana penalti. Aliteswa kweli kweli, ni mateso matakatifu. Anapotea namna hii. Yanga anakwenda kupiga nne. Haji Mwinyi Ngwali. Haji Mwinyi anakwenda kupiga mpira. Penalti ya nne kwa Yanga. Beki wa kushoto. Jezi nambari 20. Anakwenda kupiga penalti ya nne kwa Yanga. Anangwe ipige na anashusha pesha kwanza. Wali anakosa. Haji Mwinyi Ngwali anakosa penalti. Anakosa penalti, anakwenda kupiga Simba wakipata, na mpira unaishia hapo. Cheza maridadi ile Daniel Ajay. Alipeleka kushoto na golikipa kaenda kule kule Daniel Ajay. Jambiere pesa la Bukumbu amekuwa na mchezo mzuri sana siku ya leo. Ndio amepewa jukumu la kumalizia. Atamalizia au la? Jambiere ndio pesa la Bukumbu. Jambiere Bukumbu. Thank you.
Simba wanaingia finali. Hoi hoi nderemo, vipigo, shamba shamba shangwe, bashasha usoni. Simba wanaingia finali. Wanaendeleza rekodi yao nzuri katika upigaji wa matuta dhidi ya Yanga, kama ilivyokuwa mwaka 1992. Imejirudia tena 2017. Simba wanatinga finali. Wanasema historia kuiendeleza ni rahisi mno kuliko kuivunja. Tokea katika uwanja huu wa Amani Zanzibar. Lakini pia unaamini ya kusema ya kwamba binadamu ana sifa mbili. Ile ya kwanza anaweza akasadiki asichokiona. Lakini pia na akakataa kile ambacho kisiki anakiona. Nicho ambacho kinatokea. Deogratias Bonaventure Munishi. Haamini hiki ambacho kimetokea katika uwanja wa Anasema historia kuiendeleza ni rahisi mno. Na ndivyo ambapo wanafanya Simba katika uwanja huu wa Amani kule kusini mwa Tanzania. Wanasema chuma chikoli moto. Simba hao finali. Wakishangilia. Wamebaki. Maana boti ilikuwa moja kesho. Mashabiki wa Simba wanazi wanachama. Furaha tele kwa upande wao. Mikwaju ya penalti. Yanga wakipata mbili, Simba wakipata nne. Yanga wakiondoka kichwa chini. Wanapoteza michezo miwili mfululizo wa kufungia kundi, lakini na huu hatua ya nusu finali. Simbazi wakiwa wamefanikiwa kutinga hatua ya finali, wanakwenda kutana na timu ya Azam FC. Na kwa hivi sasa niko na wachezaji. Naona tayari upande wa Yanga wameshaingia mitini, lakini si mbaya. Tunaye nahodha wa timu ya Simba. Mkude, hongera sana. Asante sana. Mlicheza kuanzia mechi ya kwanza, hamkupoteza mchezo. Nini siri? Mimi na imani mwalimu mbezote mayuta mwalikuwa vizimu mpata maelekezo yake ambayo kitu ambacho nakihitaji. Kikubwa tumeweza kujituma mpaka kufikia hatua hii. Tumeweza kufanya clean sheet ambayo tumeweza kusaidia mpaka tunaingia finali tukifunga tena timu. Unadhani kuwepo kwa timu moja ya kimataifa ya URA kutoka nchini Uganda, hii inaweza ikawa imeleta changamoto yoyote katika michuano hii au hakuna lolote? Changamoto ipo. Kikubwa kilichokuwepo kwamba waandaaji wa mashindano wenyewe sikujua katika uandaaji wao ni kitu gani ambacho kimetokea. Kimeweza kusababisha kwa timu moja, lakini kibwa kichopo wameweza kuleta changamoto kama hivyo. Tumeweza kushindana mpaka dakika mwisho, baada ya kuwa kwao vivyo hakuweza kufikia tu ambapo tumefika sisi. Mkude, unadhani mashindano haya yanaweza kukuza soka letu la Tanzania bila kujali visiwani wala bara? Mimi na imani kilichokuwepo kwamba uandaji wa mashindano haya, nani kuna kitu ambacho wamekiona baada ya kuamua kuandaa mashindano. Kilichokuwepo kwamba wanaweza kuwapa changamoto timu za Zanzibar na timu za bara ambazo zinajiandaa kwa ajili ya ligi na sisi ambao tuko kwenye ligi. Nadhani kama ligi ambayo ikimbilizi ingeweza kusimama ligi, usingeweza kufika kwa sababu umeweza kusaidia kufanya kama vile ni mazoezi moja hapo vile vile kwa kusaidia kwenye ligi kuu ya bara. Watu sasa unawaambia nini wadau wa Simba kuelekea katika mchezo wa mwisho ambao mnakwenda kukutana na Azam FC? Mimi kauli yangu ni ile ile. Mimi mashabiki wanaendelea kusupport kwa sababu bila wao tu nadhani kitu kwa Simba iliweza kutimia. Mashabiki, viongozi pamoja na wachezaji ambao wanaweza kuunda kitu kimoja ambacho kwa Simba. Naomba azidi kusupport ili tuendelee kufanya vizuri. Nikutakie kila la heri. Asante.